Matukio ya kushangaza yanaendelea kuwatatiza wakazi wa Wadi za Emsoo na Kapchemutwo katika kaunti ya Elgeyo Marakwet baada ya ng'ombe kupatikana imekufa na viwele vyake kunyofolewa. John Wanyama ana maelezo zaidi. Wakazi kutoka Wadi ya Emsoo waliamkia tukio lisilo la kawaida baada ya kupata ng'ombe wa maziwa katika msitu wa Kapchemutwo katika kijiji cha Kapkatui eneo bunge la Kio Kaskazini kaunti ya Elgeyo Marakwet amenyofolewa viwele. Kulingana na Rafael Kemboi, ng'ombe wake walitoka zizini majira ya saa 3 asubuhi ila wa maziwa hakurejea nyumbani kama kawaida. Ng'ombe ilipokuja kukunya maji mahali hapa. Tukangoja jioni ng'ombe moja haijatoka lakini zile zingine zilikuja. Lakini leo asubuhi tukatafuta tukapata katika mtoni kama ng'ombe moja imewawa na matiti imetolewa. Akithibitisha kisa hicho, chifu wa Kapkatui Samuel Kimuige amesema tukio hili ni la tatu, akishangaa ni kwa nini watu wanawakata viwele ng'ombe wa aina ya Asia pekee. Tumekundua kama viongozi kwamba si mara ya kwanza na inaendelea kuenea. So tumeongea na wakaaji, tumeongea na wamama, wazee, vijana ambao wameweza kufika hapa na tumelaani kitendo hiki. Tulijaribu kuchunguza hivi mpaka tukawaachia wazee watengeneze wenyewe. Kufanya kitamaduni. Nafikiri najua wasee wakifanya hii maneno itachukua muda lakini nafikiri maneno ya wasee haitaenda bure. Hata hivyo wazee wamesema kuwa watafanya tambiko kulaani wale wanaotekeleza mauaji haya. Mwakilishi wa Wadi ya Emsoo John Yatore amewataka wakazi kuwa makini katika msitu huo ili wawanase watu hao wanaotenda unyama huo. Ukiona mtu kama huyo anaweza ua wewe hata wewe. So tunaomba kwa vile imefanyika namna hii, tunaomba hata forest service Kenya Forest Service waweze kuruhusu watu wawe na silaha zao kidogo kama ni panga ama ni mshale ili ukipata mtu kama huyo asikufanyie jambo usa kupata wewe utaenda. Hata hivyo wakazi wanahofia usalama wao wakati wanapofanya shughuli zao katika msitu huo wakishuku kuwa wanaotekeleza vitendo hivyo sio wenyeji. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Elgeyo Marakwet.